Dunia ya leo baba inafananishwa na wakati wa Nuhu. Dunia ya leo baba inafananishwa na wakati wa Lutu. Dunia ya leo baba inafananishwa Sodomu na Gomora. Dunia ya leo baba inafananishwa na wakati wa Nuhu. Dunia ya leo. Tunawasalimu wasikilizaji wetu. Ningependa tupate kuomba pamoja ili tuweze kuendelea. Baba mtakatifu uishie milele, tunakushukuru kwa sababu ya kutupatia muda wa kujifunza neno lako. Napo litafakari katika asubuhi hii na muda wowote ambapo utakao kuwa, uwe pamoja nasi. Sauti hii mahali inafika iweze kuwa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Basi naombea msikilizaji na yeyote na hata watangazaji wa redio hii zote, Baba utubariki pamoja ili tuweze kujua mapenzi yako. Maombi yetu tunaomba katika jina la Yesu, amina. Asante sana msikilizaji wangu, nilikuwa nimekwisha kuwaambia kichwa cha fundisho letu la asubuhi kwamba ni matengenezo, na neno matengenezo hasa ni kujiuliza matengenezo ni nini kwa mujibu wa neno la Mungu. Matengenezo ni nini? Ni wakati gani matengenezo yanahitajika? Kuna aina za matengenezo. Matengenezo huwa yanaambatana na uhuisho, na kwa hivyo matengenezo sio kubuni kitu kingine kipya, bali ni kurekebisha na kusahihisha. Kama vile neno la Mungu kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 7, tasoma pale kuanzia mstari wa 3. Neno linasema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamumwonei mgeni wala yatima wala mjane, wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Mstari wa 8. Angalieni, mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo, kumfukizia Baali uvumba na kufuata miungu mingine ambayo hamukuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni, mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Msikilizaji wangu, nadhani nimesoma mambo mengi, nimesoma mambo marefu, lakini kile nilichokuwa nikikusudia hapa ili nitusikie kwamba kwanza matengenezo yanahitajika, kwa sababu kwa kadri madhehebu yanavyozidi kuongezeka kila siku katika imani ya Ukristo, madhehebu yanazidi kuongezeka, yanazaliwa kila siku. Lakini unakuta madhehebu kadri yanavyoongezeka, tabia za watu zinaharibika. Na kwa hivyo inaonekana kwamba kuna upotovu ambao uko miongoni mwa watu wengi wakiwa wameshikilia neno la Mungu mikononi. Ndio maana kipindi kama hiki Mungu husimamisha watu wake ili waweze kuzungumuza na kurudisha neno la Mungu katika uasilia wake, kwa sababu ni kama maziwa ambayo yamegoshiwa
injili ya siku ya leo. Kwa hivyo sio kwamba leo ndio mwanzo, maana tangu zamani Mungu amekuwa akifanya kazi na watumishi mbalimbali na katika vipindi mbalimbali. Katika kitabu cha Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wake wa 126, Zaburi 119 mstari wa 126, neno linasema, wakati umewadia Bwana atende kazi, kwa kuwa umeitangua sheria yako. Ndio maana nimeyapenda maagizo yako kuliko dhahabu, naam, dhahabu iliyo safi. Eti wakati umewadia Bwana atende kazi, kwa kuwa umeitangua sheria yako. Maana yake sheria ya Mungu wakati imetanguliwa, wakati sheria ya Mungu imepuuzwa, wakati sheria ya Mungu watu wanaendelea kuidhihaki, basi Mungu hufanya tendo ili aweze kuwainua watu, waweze kuinua misingi katika neno lake, na zaidi kuwarudishia ama kuwarejeshea watu ibada ambayo ni ya kweli. Mfano tunao kwenye kitabu kimoja cha Wafalme, tuna mtumishi mmoja au nabii mmoja ambaye jina lake ni Elia. Kwenye kitabu cha Wafalme sura yake Wafalme wa kwanza sura yake ya 18, tunamuona Elia kipindi chake hicho akikabiliana na manabii wa uongo, na hasa ibada zilikuwa zikiendelea, na mfalme pamoja na nchi na Jezebeli wote wakaweza kuwahadaa watu, na watu wakaweza kuamini kwamba mambo yawe hivyo. Anasema hivi, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Elia katika mwaka wa 3 kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Elia akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu. Njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Ahabu akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana, kwa kuwa ikawa Jezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100 akawaficha 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi kwenye chemichemi zote za maji na vijito vyote, labda tutapata majani, tuwahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote. Nadhani katika mujibu wa hii fundisho ama hili somo, tunaona Ahabu yeye kila analilia ni mifugo, na huku kilichosababisha shida ikue, njaa ikue na ukame ukawa, ni kwa sababu sheria za Mungu zilikuwa zimevunjwa. Maagano ya Mungu yalikuwa yamevunjwa, yakiharibiwa, na huku akiweza kutumia mamlaka yake hata kuwaangamiza wale ambao walikuwa wakifundisha ukweli, wakihubiri ukweli. Kwa hivyo ni hivyo Elia alikuwa amesimama kipindi chake, na tukifika kwenye mstari wa 17 pale anasema ni hicho kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 18, ikawa Ahabu alipomuona Elia, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Haya akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba yako, kwa kuwa mumeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu
akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Elia akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana ikiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni mungu, haya mfuateni yeye. Wala watu hawakumjibu neno. Ndipo Elia akamwambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu na nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Tunasikia kadiri walivyokuwa manabii wengi, walikuwa ni wengi wa Baali, hata na wale wa Ashera wote kwa idadi walikuwa 850. Lakini ilibidi waweze kukaribiana na Elia, ama Elia aweze kukabiliana na wao. Licha ya kuwa wengi, licha ya kuwa idadi yao ni kubwa, inamaanisha kwamba sio kusema ya kwamba wingi wa watu ndio unaosababisha kuwa wengi waweze kuwa ndio wako na ukweli. Kuwa na nyadhifa fulani haidhihirishi kwamba mtu ndiye ako na ukweli, bali ukweli ni kutetea jinsi ulivyo kadiri, bila kuongeza wala kupunguza madai ya neno la Mungu. Kwa sababu wakati tumeongeza na kuweza kuweka mambo mengine tofauti, injili ya sasa ya ukweli, lazima kile ambacho Bwana wetu hakuweza kukipanda lazima kiweze kung'olewa, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mathayo, na kwamba chochote kila pando ambalo Baba hakupanda litaweza kung'olewa. Kwa hivyo msikilizaji wangu, tunaona makabiliano ya Elia yalifikia kiwango hadi Mungu akaweza kujidhihirisha. Waliomba siku mzima kuanzia asubuhi hadi jioni, wakafanya hata kujikatakata, wakapiga kelele, na ukisoma kwenye mstari wake wa 27 kwenye hiyo kitabu, ikawa wakati wa adhuhuri, Elia akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumuza au ana shughuli au anasafiri, au labda amelala, sharti aamushwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na viembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Elia akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Elia akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya begu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Elia nabii akakaribia, akasema, Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Unisikie Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kusema ya kwamba neno la Bwana kadiri lilivyo, wakati linaweza kupuuzwa, lakini haijalishi hata kama watu ni wachache, hata kama ni mtu mmoja, lazima kusimama na ukweli na kusimamia ukweli, kuweza kuutetea kama Eliya alivyofanya kipindi chake. Hakujali kwamba wale walikuwa ni wengi, hakujali ukuu kwamba ni ukuu wa wafalme na vitisho vya Jezebeli na hayo yote. Kwa hivyo akaweza kusimamia ukweli na kuutetea ukweli, na zaidi kilicho kikuu ni kurudisha madhabahu ama kuirudishia sura yake ya awali neno la Mungu, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 10. Tunasikia Yeremia naye kwa kipindi chake alikuwa naye alifanya kazi hiyo ya matengenezo. Yeremia aliitwa na akasimamishwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya matengenezo. Na neno la Bwana linasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 10, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Nitarudia neno hilo. Nikianzia mstari wa 9 anasema, ndipo neno la Bwana ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akaniguza kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Tunasikia Yeremia pale alipoguzwa na Bwana na kinywa chake kikaguzwa. Maneno ya mtumishi wa Bwana wakati kinywa chake kimeguzwa na Bwana, sio injili tu ya kubembeleza, ya kuguza juu ambayo tunaita the gospel of prosperity. Ndio watu wanapenda mambo ya kutabiriwa, mambo mazuri, kutabiriwa mambo mema, lakini neno la Bwana linasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa. Kung'oa ni kung'oa nini? Ni kung'oa misingi au kila pando, kila neno ambalo haliambatani na neno la Mungu na kusudi la Mungu. Na kubomoa palipojengwa vibaya, tunaona madhabahu ambayo Eliya aliweza kubomoa, na akabomoa hizo za Baali na Ashera, akaziondoa, akasimamisha madhabahu ya Bwana kama Mungu alivyofanya kuanzia zamani hata kwa Yakobo na Ibrahimu na wengine wazee wa imani, na kuharibu na kuangamiza ili kujenga na kupanda. Kuharibu na kuangamiza ni kusema ya kwamba chochote kile ambacho hakiambatani na neno la Mungu lazima kiweze kuangamizwa, lazima kiweze kuharibiwa, kiondoke, ili watu waweze kujenga kwenye msingi ulio bora. Kumbuka Yeremia 7 tumesoma ya kwamba tusitumainie maneno ya uongo, kwa sababu maneno ya uongo kusema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Leo hii watu wamejikita katika kujenga mahekalu makubwa, lakini wanasahau kwamba hata na hekalu lililojengwa na Sulemani wakati walipokataa kutii maagizo ya Bwana, tunajua vizuri ya kwamba Bwana nalo alilikataa hilo hekalu. Kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 23, Yesu mwenyewe akija kama pia
aliyetumwa kwa kuja kuwaokoa watu wake na zaidi jamii hiyo ya wana Israeli. Lakini tujue alikutana na mambo gani. Yesu mwenyewe kwenye kitabu cha Mathayo 23 mstari wa kwanza, neno linasema, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Maana hao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuguza kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu rabii. Bali ninyi msiitwe rabii, maana mwalimu wenu ni mmoja, nani nyote ni ndugu. Hapa tunaona vizuri Yesu mwenyewe ameweza kuweka waziwazi kuhusiana na mission yake na kazi yake aliyokuwa amekuja kuitenda na kuifanya. Lakini amekuja kipindi ambacho Mafarisayo na waandishi walikuwa ndio wameshikilia neno la Mungu, na ndio walikuwa wanapaswa kuwaelekeza watu. Walikuwa wamefurahia kuitwa rabii, mwalimu, yani majina mazuri mazuri, majina makubwa, na kukalia vile viti vya mbele, na watu walipenda mambo yawe hivyo na wakakaa hivyo wakiwa wamekaa katika usingizi. Lakini Yesu alipokuja hakuweza kuwahifadhi. Alikabiliana na wao na kueleza waziwazi ukweli ambao aliyokuwa ameuleta. Na ndio maana ukiendelea na fungu la 9 anasema, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Je, leo hii tukichunguza ama tukiangalia maandiko, kuna watu wanaitwa baba katika imani? Ule ni upotovu. Ikiwa kuna mtu anaitwa baba katika mambo ya imani, maana neno la Mungu linasema, wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Ndio maana neno la Bwana linatusihi wakati tunaposoma neno la Mungu, linaturudisha kwenye msingi wa kuamini na kujua kile tunachokiamini. Aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu, na yeyote atakayejikweza atadhiriwa, na yeyote atakayejidhiri atakwezwa. Ukichuka chini kidogo wanasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mwawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane. Kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Haya yote japo tunapita juu, lakini yana udani wake, kiasi kwamba hadi walipokuwa wakifanya mahesabu yao katika zaka na sadaka, hawakukumbuka kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba Mungu alikuwa ameagiza hata wajane walikuwa wapate riziki yao pale, hata na wageni. Mulawi alikuwa apate ndio, lakini waliconcentrate na wakaangalia tu mambo yao peke yao, hawakujali. Na Yesu yale yote aliyoyaona wakayafanya, wakageuza injili ambayo ilikuwa ilete amani ikaweza kuwa ni biashara, ikageuka biashara. Hivyo ndivyo imekuwa leo. Watu leo wamegeuza neno la Mungu, wamelitumia kujitajirisha, ndilo wanalolifanya. Na wengine hata wanatumia hata uongo, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu hiki cha Yeremia. Yeremia sura yake ni ya 5. Hata tusome hilo neno kama lilivyo andikwa. Watu wanapenda mambo yawe namna gani au watafanya nini baadaye, ndivyo neno la Mungu linauliza. Ni Yeremia sura ya 5
mstari wa 30, neno la Bwana linasema, jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Baada ya kupanga mambo na kuamini na kufuata watu maagizo ya wanadamu, lakini swali linaulizwa, mtafanya nini mwisho wake? Sababu manabii wanatabiri uongo, makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wanataka mambo yawe hivyo. Ukienda kuguza ama kuingilia kwenye ukweli, inaonekana ni kama unasota kidole, ni kama unaingilia imani za watu fulani fulani, lakini sio hivyo. Maana Yesu alipokuja yeye mwenyewe aliweza hata kuweka matengenezo ili neno lake liweze kujulikana vizuri. Akaweza kumtuma Yohana ambaye baba yake alikuwa ni kuhani, lakini yeye badala ya kuingia ndani ya hekalu na kuwa kuhani, akawa ameingia kuambia watu ukweli, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 1. Tunamuona Yohana Mbatizaji naye akiitwa hapa kama mtengenezaji au kama mtengeneza njia, kwa sababu mahali Yesu anapitia lazima njia ya mfalme iweze kutengenezwa. Akasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Ila tuanzie mstari wa 19, anasema Daudi ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi, u Elia wewe? Akasema mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Kwa mujibu pia wa kitabu hiki cha Biblia sura yake ya 15 ya Mathayo na mstari wake wa 9, Mathayo 15 na mstari wake wa 9, ina maana wakati watu wameweza kuchukua maagizo ya wanadamu, wanakosa kumfuata Mungu jinsi ilivyo. Yesu alizungumza maneno haya ambayo ni ya kuhofisha sana. Nitaanzia mstari wa 7, anasema, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu, akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Wao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ina maana maagizo ya wanadamu hayawezi kuwa ukweli. Wakati tumeweka na kufuata maagizo ya wanadamu, neno la Mungu linapoteza udhamani wake, linapoteza ladha yake. Na kwa hivyo ndio maana Mungu akatuma manabii, akaweza kuagiza ukweli wake na kuwakumbusha watu, ili ukweli uweze kuhubiriwa katika usafi wake. Na zaidi tunamuona Yesu kipindi alipokuja, naye alipokuta katika dhehebu la Wayahudi walikuwa wakiendeleza hizo tamaduni, wakasahau neno la Mungu. Na ndiposa Isaya alikuwa ametabiri kwamba wanamwabudu bure. Yesu ikabidi awatafute na awachague 12 ambao ni wanafunzi wake, na akawapatia kazi, akawapatia mission ambayo ilikuwa ni mission kubwa. Na ndio hii siku ya leo inabidi tuweze kuwakumbusheni ndugu zetu, japo mnayajua. Neno linasema hivi, mstari wake Mathayo sura 28 mstari wa 16, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Hao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote
hata ukamilifu wa dahari. Ndugu zangu, nadhani hapa tunasikia mission au kazi ambayo wanafunzi walipewa, na baadhi ya yale waliopewa hata na madhehebu na dini zingine wanayafanya, kuwafanya watu wa mataifa kuwa wanafunzi ni sawa, wanaifanya. Watu wanajuhudi, wanahubiri neno la Mungu. Mkiwabatiza, wanabatiza, japo batizo zimekuwa nyingi na kuna upotovu mwingi katika kubatiza. Kunyunyuzia maji, ule ni ubatizo wa upotovu, na wengine wanaruka moto, ni ubatizo wa upotovu. Wengine wanang'oa kucha, wengine wanapigwa fimbo, wananyunyiziwa maji kwenye kipaji cha uso. Hizo zote ni batizo potovu. Na ubatizo wa kuzamisha majini pia nao upo, ila tunaona pia nao kuna jinsi unafanywa katika upotovu. Lakini Yesu mwenyewe pia alibatizwa na Yohana Mbatizaji katika maji mengi. Ubatizo ule unakubalika, nalo ni fundisho la wakati mwingine, na kusema kwamba na katika jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Batizo zinafanyika kwa majina mamoja, zingine kuna upotovu mwingi, lakini kwa mujibu wa neno hili linasema ni kuwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hayo ni sawa, yanafanyika, japo mengine yanafanyika katika upotovu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Natazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kuyashika yote niliyowaamuru. Hapo ndipo kuna swali, hapo ndipo kuna shida, kwa sababu ndio maana Bwana amesema Bwana imefika kipindi aweze kutenda neno, atende jambo, kwa sababu wameitangua sheria ya Mungu, wameitangua amri ya Mungu. Na katika maandiko tunaona ya kwamba ukweli unapohubiriwa katika uhalisia wake, na watu wanapoambiwa ukweli, wengine wanakasirika, wanasikia kuweza hata kuwaua, hata na kuwaangamiza manabii. Tunajua vizuri hata na mitume, hasa tunajua ya kwamba Stefano alipigwa kwa mawe kwa sababu ya kuambia ukweli. Watu wakaweza kuwashwa katika masikio yao kwa sababu ya kusikia ukweli ambao haukuambatana na taratibu za dini. Na ndio maana miongoni mwa wale ambao waliokuwepo wakati Stefano alipigwa na mawe alikuwemo Saulo, ambaye sasa leo ni Paulo, ambaye sasa naye aliweza kufuata nyayo alipoguzwa na Roho wa Mungu na akajua ukweli, akaacha kutumikia dini, kwa sababu wakati wa kwanza alikuwa akitumikia dini, na wakati aliacha kutumikia dini akaweza kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo kwa kupitia njia ya kuamini ukweli. Tunasoma maneno yake kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 18. Tuone utendaji wa Paulo nao ulikuwa namna gani. Matendo ya Mitume sura ya 19 na mstari wake wa 18 nasema, na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama wakaungama wakidhihirisha matendo yao, na watu wengi katika wale walio tumia mambo ya uganga wakayakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya dhamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Bwana apewe sifa sana. Nadhani msikilizaji wangu, naona kwamba sio siku ya leo tu mambo ya uganga yanafanyika, hata katika imani hizi potovu. Watu wengi wamenunuliwa, wameweza kufanya mambo ya ushirikina, umeingizwa hata katika imani. Watu wengi, mapasta wengi, wachungaji wengi wanaingia hata kwenda kufanya mambo ya ushirikina ili kusudi waweze kuwapata washiriki, waweze kuongeza faida, biashara zao ziweze kuendelea, kwa sababu ni biashara. Watu wengi wamefungwa katika hizo njia, hizo roho chafu ambazo zinafanya kazi vipindi hivi vya mwisho, kama ilivyotabiriwa ya kwamba manabii wengi wa uongo watajitokeza kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 24.
Manabii wengi watawadanganya wengi, watadanganya na watadanganya wengi. Basi itabidi watu wa Mungu waweze kujinasua na watu wa Mungu waweze kujua ukweli, ili ukweli uweze kuwaweka huru. Kile tunachokihitaji ndugu na dada, wakati wa leo na asubuhi ya leo, sababu tuna mengi ya kujifunza, ila muda ni mchache kwa sasa, lakini matengenezo yanahitajika, na ni vizuri kujua na kuchunguza imani ambayo unayoiamini. Dhehebu ambalo unalolisikilia, ambalo unalifuata, linahubiri ukweli ambao usiogoshiwa wa neno la Mungu, wanashika amri za Mungu, kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria za Mungu. Kwenye Isaya 8 mstari wa 20 wanasema ni waenende kwa ushuhuda na sheria. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hiyo, basi kwao hapana asubuhi, hakuna nuru. Ndio maana asubuhi ya leo madhehebu yameongezeka ndugu yangu, lakini tuchunguze, tujiulize, bidii ambayo tunazo katika imani zetu ambazo tunazoziamini zitatufikisha katika ufalme wa mbinguni? Zitatuelekeza katika ukweli? Asubuhi hii ya leo matengenezo yanahitajika. Neno la Mungu linaturudisha kutafuta ukweli. Piga kelele, usiache hadi watu wangu wahubiri mambo yao. 43 Isaya anasema ya kwamba nitaambia kaskazi ya kwamba niletee vijana wangu na wasichana wangu, kwa sababu niliwaumba kwa sababu ya utukufu wa jina langu. Nimalizie kwa fungu hilo ili tuweze kupata ombi. Msikilizaji wangu, 43 Isaya mstari wa 6 inasema hivi, nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya. Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Wakusanye mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili? Ni nani anaweza kuhubiri neno hili? Neno la Bwana linasema kuna viziwi walio na masikio na vipofu walio na macho. Watu wanaona, unaweza fikiri wana neno la Mungu, lakini wanapotea huku wakishikilia Biblia mikononi. Mungu atusaidie. Hebu msikilizaji wangu tuweze kuomba, tuingie kwenye mambo mengine. Asante sana. Baba wa rehema, tunakushukuru sana kwa sababu ya asubuhi njema. Umetupatia fundisho la asubuhi la kuweza kujali kuhusu matengenezo. Tunahitaji matengenezo katika tabia na katika imani na katika afya zetu. Tunahitaji ututengeneze, utupe afya ya kiroho, utupe afya ya kimwili na ya kiakili, tuweze kukujua vyema Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Neno lako lizidi kupata nafasi ndani mwetu leo na hata milele, tunaomba katika jina la Yesu. Amina. Kaeni tayari. Yesu yu karibu kuja. Kaeni tayari. Yesu yu karibu kuja. Kaeni tayari.